Linda Naibe Francis pamoja na mama na wote wa familia ambao wamekusanyika hapa. Kwa hii maisha wakati mwingi tunapitianga tunapoteza wapendwa wetu. Na hata saa zingine tunasumbuka. Mambo ya dunia yanatusumbua. Katika Zaburi ya 89 mstari wa kwanza na wa pili, wana wa Israeli walisumbuka kule Babeli, wakapitia changamoto waliporudi Yerusalemu. Ili wabidi, wakati mambo ni magumu tunafanyanga mambo matatu. Wakati mambo ni magumu, kitu cha kwanza tunaimba. Wakati mambo ni magumu, kitu cha pili tunaweza imba. Na wakati mambo ni magumu, tunaomba. Na mambo yote yakiwa magumu, imani yetu na matumaini tunaweka kwa Mungu. Na kwa nini tunaweka kwa Mungu? Jambo la kwanza, nataka kuwakumbusha watumishi wa Mungu. Wakati huu, Mungu wetu ni wa rehema. Yeye aliyetupa rehema wakati huo, hata leo atatupa rehema mpya. Tuweze kushinda majaribu, hata na majonzi. Ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Rehema zake ni mpya kila siku. Tugeuke, tumuombe Mungu mwenye rehema wakati huu. Na kwa rehema zake atatupa nguvu ya kushinda majaribu haya. Jambo la kwanza, tumgeukie Mungu kwa rehema. Kitu cha pili, tumgeukie Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Atasimama pamoja nao. Atakutia nguvu. Atakuwa mshindi kwako kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Ameahidi kukua pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Tugeukie Mungu ambaye ni mwaminifu. Binadamu anaweza kutuacha mambo yakiwa magumu, lakini Mungu hawezi kutuacha. He is a faithful. Hata kwa hii safari unaweza sema nitaanzaje, nitaenda wapi, lakini Mungu wetu mwaminifu ako pamoja nawe. Atakutia nguvu katika mikono yako. Atafungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Ataguza mioyo na mifuko ya watu. Na safari ya mtumishi wa Mungu itaanzia kwake, itafulizwa na kumalizikia kwako. Tumgeukie Mungu ambaye ni mwaminifu. Jambo la mwisho nataka kuambia, tumgeukie Mungu ambaye ni matumaini yetu. Bwana Mungu ni matumaini yetu. Hii dunia mambo mengi tunayapitia. Lakini wale ambao wanashinda ni wale ambao wanageukia Mungu ambaye ni matumaini. Mungu ambaye ni matumaini yetu alishinda kifo. Na wakati huu wa Pasaka, leo nilikuwa nawafunza kanisani, tunasema Kristo amefufuka. Na sisi tunajibu amefufuka kweli kweli, haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba yeye ni matumaini yetu. Hii dunia tutasafiri, lakini siku moja tutaenda kuwa pamoja naye. Na mwili wetu utafufuka na tutarithi pamoja naye. Kwa hivyo tugeukie Mungu ambaye ni matumaini. Alishinda kifo, na hata kwa sisi tutashinda kifo na hofu ya kifo. Jamii ya mtumishi wa Mungu, tumgeukie Mungu. Tugeukie wanadamu, wanaweza kutusahau. Wanaweza kutuacha. Lakini tugeukie Mungu ambaye ana rehema na msamaha kila siku. Tugeukie Mungu ambaye ni mwaminifu. Pia tugeukie Mungu ambaye yeye ni matumaini yetu zaidi ya maisha haya. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Ningependa tuombe sasa. Tutasimama tuimbe Mwamba Wenye Imara. Stanza ya kwanza na ya mwisho, alafu tutaomba. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo
Bwana akae nanyi. Akae nawe pia. Katika mikono ya milele Bwana Mungu tuwakabidhi familia mtumishi wako Lady Rita Francis. Kwa neema yako uwafariji. Wape nguvu na matumaini pamoja na mama na watoto wao wote. Na jamii yao yote kwa ujumla. Kwa neema yako uwasaidie. Hata siku ya harambe ututangulie. Na sisi utupe moyo wa kusimama pamoja na wao. Na pia Baba Mwenyezi tuombea kazi ya mtumishi wako aliyeondoka. Ikaanzie kwako, aliyeondoka kuja kwako. Ikaanzie kwako, ikafulizwe na kumalizikia kwako. Utupe nguvu, utupe matumaini, utupe faraja. Ukiondoka, tuache baraka na amani ya Mungu ipitaye fahamu zote. Na faraja yake na matumaini ibakie kwa familia hii sasa na hata milele. Amen.